hapa tayari hapa nimeshafeli. Tayari kweli umeshafeli. Lakini ukisema kwamba katika awe pana na hizi nafasi 10, nafasi moja ni ya kwangu, tayari una alama 50. Confidence. Bwana ameshangaa. 50% of your success is confidence. Sasa zile 50 zingine zinatokana na mambo yafuatayo. Hapo ndio nimemaliza. Yaani lazima ujenge kujiamini. Zile 50 zingine sasa ndio zimegawanya katika mambo yafuatayo. Ya kwanza ni ile mienendo yako au tabia, attitude. Mienendo au tabia inaingia kwenye zile 50 zingine za mafanikio yako. Jambo la pili katika zile 50 zingine tunazozitafuta, kwamba mienendo yako wewe au tabia yako, attitude yako ikoje? Una mienendo gani? Je, una mienendo ya kutaka mafanikio, au wewe mienendo yako ni ujanja ujanja tu kutafuta shortcut shortcut uweze kufika? Ile mienendo inaingia kule. Jambo la pili tunaloliangalia hapo ni uwezo wa kufanya kazi kwa akili. Smartness. Uwezo wako wa kufanya kazi kwa akili. Sio tu kufanya unajua jana nikasema hapa kwamba yani sisi wa Tanzania ndio maana kwamba ukifungua kampuni unaona bora uajiri hata Mkenya au mgeni kuliko Mtanzania. Kwa sababu ufanyaji kazi wetu ni ule wa kiujanja ujanja. Jana nikawaambia hapo usomaji wetu ni ule wa kiujanja ujanja. Copy and paste. Unaenda unakula baka weekend, mwalimu alitoa assignment, sasa huna namna. Unaanza kumfuata mwenzi, hebu niona assignment yako. Unachomeka flash, unainyonya. Unaenda huko kuedit tu jina pale. Wengine hata huko chini waka hata edit, inawezekana hata huko kuna majina tena. Hamna, anaedit tu jina lake, namba yake nini, anasubmit assignment. Subiri sijui, naambia nishafundisha. Nilikuwa naona madudu. Yaani shida. Kwa hiyo smart, yani ule usmart wako wa kufanya jambo. Inayo ni factor ambayo itakusababisha wewe uweze kufikia yale mafanikio yako. Jambo lingine ni uwezo wa kujadiliana vema. Ability to discussion. Uwezo wa kujadiliana vema. Wewe kama una uwezo wa kujadiliana, pastor jana alipokuwa anasema, kama huna uwezo wa kujadiliana, nini mnaongea? Jambo gani uweza kulijadili kwa manufaa yapi? Kwa manufaa yako, kwa manufaa ya jamii, kwa manufaa ya kanisa, kwa manufaa ya familia yako. Unajadili. Lakini kama hauna uwezo wa kujadiliana vema, utakuwa unajadili jambo halafu linaachwa pale, wengine wanapitia huo, umewapa akili, wewe unabaki kama ulivyo. Jambo lingine katika hiyo ni uwezo wa kuongoza. Uwezo wa kuongoza. Wewe mpaka hapa ni kiongozi, amini kwamba unapokuwa umefika chuo, kuna watu umewaacha kule nyuma, kule hawakupata nafasi ya kwenda chuo. Sasa unapokutana nao katika yale mazungumzo, unawaongoza katika njia nzuri au katika njia mbaya? Kwa sababu leo wasomi ni wengi. Miaka ya nyuma mtu alipokuwa akipelekwa kusoma sasa anasomea kijiji. Ilikuwa inaaminika kwamba ukienda wewe kusoma uje uweze kukisaidia kijiji. Wewe pale ndio unakuwa unatoa point za maana kwa sababu umesoma. Sasa na leo sio tu kwa sababu kwamba unaenda kusoma ili kukua. Hapana, uwe na uwezo wa kuongoza. Ukipewa kitu au kianzisha kitu, unawaongoza vipi kufikia mafanikio ya kile kitu ulichokibuni au kukianzisha? Jambo lingine ni uwezo wa kufanya maamuzi. Akili yako, ability to decision making. Yaani maamuzi ya haraka yale kwamba kwa manufaa ya kile unachoenda kukifanya ili ufikie mafanikio. Unafanya maamuzi gani? Je, maamuzi yako yale yanaleta tija au yanakurudisha nyuma? Jambo lingine, lazima katika zile 50% za mafanikio yako uweze kuyasoma mazingira. Tunapoongelea kwamba mjasiriamali ni mtu ambaye ana uwezo wa kuyasoma mazingira na kuyatumia yale mazingira kuzalisha au kujipatia faida, ndio hapo sasa tunaposema kwamba uwe elimu ya eneo husika. Unapokuwa chuo
bahati mbaya. Unapokuwa field, haujaenda pale kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi. Sasa fika pale yasome yale mazingira. Watu wanaishije? Nini kinahitajika? Nini kinapatikana pale uweze kupeleka upande wa pili? Yaani unaishi kuyasoma mazingira na hatimaye yale mazingira yanakunufaisha wewe. Sio yale wewe unanufaisha mazingira. Kitaalamu tunaweza kusema kwamba win-win situation. Umeenda field, wananufaika na wahudumia na nini? Lakini pia na wewe unanufaika. Si utoke pale uko bila bila. Eh? Yaani ndio hayo mambo tunayosema. Kwa hiyo kwa kumalizia nisema kwamba jiamini. Utakapojiamini tayari una asilimia ngapi? Kujiamini tayari una asilimia ngapi? Zile 50 tayari umeshaweka mfukoni kwamba unaweza. Lakini usipojiamini utabaki kama ulivyo. Utabaki kulia tu kaona mwenzio anafanikiwa. Mlikuwa wote pamoja lakini mwenzio anaanza vitu anazidi kusonga mbele. Wewe unabaki kama ulivyo. Ukishajiamini toka nje fanya kitu. Ukijiamini tu toka nje fanya kitu. Hello.